Swali kwako mtoto wa darasa la kwanza hadi la saba nchini Tanzania. Utafanya nini kuifanya nchi yako ya Tanzania kuwa bora zaidi? Shiriki kwenye You Challenge ya shule Direct Kids na ushinde. Jinsi ya kushiriki: andaa mawazo yako na kuyawasilisha kwa njia mojawapo. Moja, insha. Mbili, mchoro wenye maelezo, iwe ni kibonzo ama cartoon. Video ama sauti yako yenye kiwango cha kusikika vizuri zaidi. Kisha tutumie kabla ya tarehe 10 Januari mwaka 2022 kwa njia mojawapo. Sanduku la posta 105821 Dar es Salaam, WhatsApp namba 0675904152, Telegram @shuledirect. Dumbukiza kwenye pipa la You Challenge, karibu yako. Kwa maelezo zaidi tembelea www.shuledirect.co.tz. Shule Direct Kids, uhuru wa kujifunza.